Huyo ni mama ya Bwana Malala. Mama Malala huyo. Unamjua? Nataka aseme yeye mwenyewe na mdomo yake msikie. Azimio, muko salama? Salamu za baba na Martha. Salamu za gavana Baraza. Mimi naitwa Jacqueline Okanya na nimetoka Kenya Kwisha. Nimekuja Azimio kusaidia baba na Martha. Nimekuja kusaidia gavana wangu Baraza na Savula ili Kenya yetu iweze kwenda mbele. Fernandez Barasa.